Mpenzi mtazamaji, tumsifu Yesu Kristu. Hapa Kapuchin TV tumejizatiti kukuletea vipindi murwa kabisa vinavyoambatana na mafundisho ya liturgia na imani Katoliki. Tunafuraha kukujulisha kwamba kipindi ukipendacho cha liturgia Katoliki sasa kitakuwa kinakufikia moja kwa moja kila Jumatano saa 5 mchana na kurudiwa siku ya Alhamisi saa 1 usiku kutoka hapa Kapuchin TV. Jiunge nasi kila wiki tuendelee kujua, kuishi na kufundisha liturgia na imani yetu pamoja. Endelea kutazama Kapuchin TV, kitambulisho Katoliki. Ikiwa ni siku nyingine murwa, Mwenyezi Mungu ametujalia. Tumsifu Yesu Kristu. Mpendwa mtazamaji wa runinga Kapuchin popote pale ulipo, natumai ubuheri wa afya, sina budi ila kuwakaribisha moja kwa moja katika kipindi unachokipenda na unachokienzi zaidi hapa katika runinga Kapuchin, kipindi cha liturujia Katoliki. Lakini kabla niendelee, nipe ruhusa niweze kukaribisha padri atuanzie na sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele, amina. E Mungu Baba Mwenyezi, tunazidi kukushukuru kwa baraka zako nyingi. Ni asante kwa kipindi hiki kitakatifu cha Kwaresma na hasa wiki hii takatifu. Tunakuomba utujaze na neema na nguvu zako, ili tunapoelekea sikukuu hii ya Pasaka, upendo wako kazidi mioyoni mwetu na kwa kila mmoja. Wabariki watazamaji wote, wasidishie nguvu, na wanaposali ni kukuomba ndio kupokea sala na nia zao njema. Na tunaomba yote kwa njia ya Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina. Kumbuka kipindi cha liturujia Katoliki kinakufikia kutoka hapa runinga Kapuchin kila siku ya Jumatano saa 5 saa za Afrika Mashariki. Na kumbuka mada yetu siku ya leo ni kuhusu wiki takatifu kuelekea Pasaka. Na kumbuka wiki hii huanza rasmi Jumapili ya Matawi, na kumbuka Jumapili ya Matawi pia ni Jumapili ya kukamilisha kipindi cha Kwaresma na kwanza wiki takatifu. Lakini kwa maelezo zaidi, mgeni wetu wa kawaida Padre Boniface Mke yuko hapa kutuelimisha zaidi kuhusu wiki takatifu. Hasa ni nini tunatarajia, ama tofauti na wiki ya kawaida ni ipi, na pia ni waumini wanajifunza nini kuhusu wiki takatifu? Na kumbuka hiki ni kipindi chako na una haki ya kuuliza swali kama kawaida. Nambari ya simu ni 0717424866, ama ukipenda nambari ya rafa ni 21760. Na mimi ni naoda wako Arbe Bonaya, tuandamane hadi tamati. Karibu padri. Asante Arbe. Tukiendelea. Ndiyo. Tuasema ni wiki takatifu. Ndiyo. Na labda tuanze na historia fupi. Kwa historia fupi ni kwamba tangu wazazi wetu wa kwanza Adamu na walipo tenda dhambi, na dhambi iliingia duniani na mauti, na hivyo Mungu kwa sababu alituumba kwa mapenzi yake, hakutaka tupotee, hakutaka tuangamizwe na dhambi zetu au na maovu ambayo yaliletwa na kule kudanganywa kwa wazazi wetu wa kwanza na hivyo. So Mungu alianza njia ya wokovu, na njia ile mchakato huo alianza kwa kuitwa kwa Abrahamu. Salvation history au historia ya wokovu inaanza kwa kuitwa kwa Abrahamu, na manabii wengine waliendelea kutangaza ujumbe. Na hivyo basi mwishowe akaamua kumtuma mwanaye Yesu Kristo, ili kwamba yote amwaminie asipotee bali awe na ule uzima wa milele. So kipindi cha Kwaresma ndio tunasema ni mama ni moyo wa maisha yetu ya Kikristo. Maisha yetu ya Kikristo. Na ndio miaka miwili iliyopita tulihuzunika sana kwa sababu hatukupata nafasi ya kusherehekea kipindi hiki ambacho ni moyo wa maisha ya wokovu wetu au liturgia yetu ya na maisha yetu ya Kikristo. Kwa hivyo kipindi cha Kwaresma nikuisha sema kwamba tunaishi ile tukio Yesu alienda jangwani akajaribiwa kwa siku hizo 40, na baada ya hapo sasa akaingia kwa mateso yake
mateso yake. Na wiki takatifu sasa tunaangazia zaidi Yesu sasa ni ile safari ya mwisho. Anaenda kukamilisha, you know, ile ule kile alichotumiwa na baba yake kukitekeleza hapa duniani. You know, mateso, mateso, kifo na ufufuko wake, you know. So wiki takatifu tunaangazia hayo zaidi. Mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio. Tajua wiki hii huanza rasmi siku ya Jumapili ya Matawi. Ndio. Na je, Matawi ya sheria nini? Kwanza ningependa kawaida kwa kanisa tuna zile sanamu mbalimbali hata ile ya msalaba. Na Jumatano, Jumapili ya tano ya kipindi hiki cha Kwaresma, kipindi cha Kwaresma, kanisa na waumini wote wanashauriwa kufunika sanamu zote popote, ingawa wengi hatuwezi kufanya hivyo. Kufunika sanamu zote ya Kristo pale msalabani na sanamu zile zingine ambazo zipo za watakatifu kama Maria, Maria mama wa Kristo, mtakatifu Yosefu na watakatifu wengine. Na Jumapili ya matano. Na pana kabla sasa Jumapili ile ya tano, na hapo basi kwa nini kufunika sanamu hizo? Na tunafuzifunika, tunaacha tu zile za vituo vya msalaba. Kwa sababu wakati huu, kanisa nzima linaitwa kuangazia zaidi mateso. Mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. So vile vituo vya njia msalaba vinaachwa, lakini sanamu hizi zingine zinafunikwa. Kuna sababu mbili kuu. Sababu ya kwanza, kwamba Yesu aliposema yeye ni nani, kwamba ni mwana wa Mungu, ile kazi anazozitenda anazitenda kwa sababu ni baba, na anazitenda kwa sababu ya baba yake. Wayahudi walianza kuona ni tishio kwa utawala wao. Kwa hivyo Yesu alianza kujificha. Maana yake nini? Kwamba katika utu wake Yesu alificha umungu wake, utukufu wake katika ubinadamu. Alichukua hali yetu ya binadamu isipokuwa dhambi, isipokuwa dhambi. So tunapofunika ile kuonyesha kwamba tuna Yesu anaanza kujificha, na pili ya kwamba alificha utukufu wake, umungu wake unafichwa ndani ya yule binadamu. Kama binadamu yoyote tunajificha tunapotafutwa, mtu anapotafutwa bila shaka anajificha kwa namna hiyo. Jambo la pili kwamba sanamu zingine zinafunikwa pia kwa nini? Kwa sababu kwamba mkuu wa, you know, wa uhai wetu Yesu Kristo, kama mhini amejificha, kwa nini sisi watumishi hawana haki ya kujionyesha hadharani? Kwa hivyo sanamu zote zinapaswa kufunikwa siku hiyo, na ina historia yake, ina theolojia yake, na nafikiri nimekwisha elezo hiyo. So wiki inayofuata sasa, naweza kusema ya kwamba ni ile Jumapili au Dominika ya Matawi, na tunakuwa na maandamano tukiwa tumeshika mitende au matawi ya mitende. Inamaanisha nini? Mitende ni ishara ya ushindi. Yale matawi ni ishara ya ushindi. Naweza kusema ni ishara ya amani pia. Ni ishara ya, you know, lakini zaidi ushindi. Na wakati tunaandamana, kwanza kunakuwa na ibada fupi pale ya kuyabariki matawi hayo ya mitende. Padri wamevaa mavazi mekundu, kwa sababu pia Jumapili hiyo ya matawi inajulikana kama Jumapili ya Passion Sunday, mateso. Passion Sunday tayari pale. Ndio maana ile injili inakuwa ndefu na hayo, mpaka Yesu tunaposoma ile injili anapokufa msalabani na hayo yote. Lakini tunaita Dominika ya Matawi au Jumapili ya Matawi, Palm Sunday. Na hii si Wakatoliki peke yao wanaoadhimisha siku hii. Hata waumini wengine wa SK, wa Kristo mbalimbali wanaadhimisha. So yale matawi yanabarikiwa, kuna sala kwa sala, na pia kunayo injili inasomwa, na yule padri au yule kuhani anatoa mahubiri mafupi pale nje ya lango ya kanisa. Naweza kuchukua muda mrefu njia ndefu kwa njia hiyo, na waumini wote wakiwa wameshika yanabarikiwa ndio. Alafu tunaandamana tukiimba nyimbo za sifa
Hosana, ule wimbo sana mwana wa Daudi, amepanda mwana punda. So tunaona matawi, Yesu alipanda manini. Na hapo Jumapili tunakumbuka, tunaishi tukio lile la kuingia Yesu Kristo Yerusalemu kwa shangwe. Wayahudi walimshangilia Yesu, walitandika mavazi yao njiani, walibeba mitende wakiimba, kwa sababu walimuona Yesu zaidi kama wa kisiasa, mtawala wa kisiasa ambaye atakuja kuondoa utawala wa Warumi. Unajua walikuwa watawaliwa na Warumi, walikuwa chini ya utawala wa Warumi, so walijiona watumwa. So Wayahudi waliona huyu ndiye mwokozi wao atakayewatoa kutoka utumwa wa Warumi, you know. Sasa baadaye mambo yanakuwa sio hivyo. Sisi wa Kristo tunapoandamana, na ni vizuri waamini wote waweze kujua, tunapoandamana Dominika ya Matawi ni ishara ya kwamba Yesu Kristo ni mshindi, alikuja ni mshindi, alishinda dhambi, alishinda mauti, alishinda maovu. So sisi tunamsherehekea Kristo ambaye kwa njia yake pia sisi waamini tunaweza tunashinda dhambi, maovu na mauti. Tunakuwa hai, tunakuwa viumbe vipya. So tunapokea kwa shangwe kubwa Hosana, Hosana. Maana neno Hosana ni neno hilo la, nafikiri Kiebrania maana yake tuokoe, tuokuomba. Neno hilo Hosana. So tunapoingia pale kanisani. So Wakristo tunapoandamana popote pale, sio tu maandamano hayo yana maana kubwa sana kwa maisha yetu ya Krismasi. Ni kanisa lilioko safarini. Sisi ni kanisa, tumeitwa tuwe kanisa la ushindi. Bali na yeye mwana yes, wa Mungu indiyo. Tunaona amewasili akiwa juu ya punda. Mwana punda. Hii inaashiria nini? Okay, wanyama hawa wawili, punda ni mnyama mtaratibu sana. Usipomchokoza, so pia punda upinga mateke. Lakini unaambiwa ni mwana punda. Mwana punda. Yesu amepanda mwana punda. Punda mdogo. Farasi, angeweza kupanda farasi. Farasi ni mnyama ambaye alitumika kwa vita na Waroma na hao kwenda vitani. Unaona, alikuwa na kwenda vitani. So ni mnyama wa vita. Lakini huyu Yesu Kristo ni mfalme wa mfalme wa amani. Ni mfalme mpole mnyenyekevu. So punda ni mnyama mpole. Mnyama ambaye anaweza kuishi na watu. So ana punda alijulikana. Hata punda alikuwa anatumika pia kama njia ya usafiri. Hata Yesu kwa utoto wa Yesu, Bikira Maria na Yosefu na mtoto Yesu walisafiri kutoka nchi ile kuelekea Misri katika mwana punda, you know. So mwana punda ni ishara, ni mnyama wa utulivu, ni mnyama wa amani. So huyu Yesu Kristo ni mfalme wa amani. Ni mfalme ambaye anakuja kuangamiza uadui, anakuja kuondoa giza la chuki kutoka mioyo ya watu. So alipata kupatanisha Wayahudi na Warumi. Sio kwamba Wayahudi au Warumi waangamizi wa wawe, you know, na mambo kama hayo. Alitaka hao hizi kabila mbili, Wayahudi na Warumi, je, wanaweza kusameheana, wanaweza kuishi kama mandugu, you know. So Yesu anaingia Yerusalemu kwa namna hiyo, ambaye tofauti na vile labda wanasiasa wakati huo walivyomuelewa. Labda waamini wanajifunza nini hasa kutokana na matukio haya yote, yeye kuwasili, kukaribishwa katika mji wa Yerusalemu, haya yote. Kitu cha tunaweza kusema kujifunza, kwamba kwanza tunajifunza kwamba huyu watu wote walimtambua yeye ni nani, lakini kwa njia, kwa namna tofauti. Wayahudi walimuona kuwa ni mwokozi wa kisiasa, mwokozi wa kisiasa. Sisi wa Kristo tunamuona ni mwokozi wa amani. Ni amekuja kutusaidia kuondoa uovu na giza la chuki na uadui kutoka ndani ya mioyo yetu. So kuna wale wanamuona tofauti, na sisi wa Kristo tunaambiwa basi tumuone kwamba Yesu Kristo alikuja kutuletea amani, kuondoa giza la dhambi na maovu kutoka mioyoni mwetu.
na maishani mwetu. Mm-hmm. Ili jamii zote ziweze kuishi kama ndugu na dada wa familia moja ya Mungu. Mm-hmm. Tuje kwa wiki takatifu sasa. Mm-hmm. Jumatatu. Sasa tunaitwa Jumatatu takatifu, Jumanne takatifu, Alhamisi kuu. Sasa tofauti pale Alhamisi kuu, Ijumaa kuu, Jumamosi kuu. Ndio. Nenda kwanza na Jumatatu ya wiki takatifu. Jumanne. So siku hizi zote masomo ni yale yale yanazungumzia zaidi Yesu Kristo. Kwanza na matukio katika wiki takatifu. Sasa Yesu yuko mafichoni. Yuko mafichoni. Na masomo ameshatoka kule mji wa Yerusalemu. Ndio, ameenda ameelekea na wanafunzi wake mahali mji fulani. Mm. Yuko tayari Yerusalemu. Yuko tayari Yerusalemu kwenye kijiji fulani, mji fulani. Ehe. Na anaendelea hako na wanafunzi wake peke yao. So anaendelea kujadiliana na wao. Anaanza kuambia wazi juu kwa mfano leo kuzungumza juu ya yule atakayemkana, Yuda Iskarioti. Mm-hmm. Na wakati alisema mmoja wenu atanisaliti. Unajua kuna kukana na kusaliti. Mm-hmm. Petro alimkana mara tatu. Ndio jogo akawika. Na Judas Iscariot alimsaliti, alimuuza. Mm-hmm. Kwa wale watesaji wake. Watesaji. Na so alimsaliti. Na Judas Iscariot hakutubu. You know, lakini Petro baada ya kutambua hiyo alilia machozi tofauti na yule. So hako na wanafunzi wako mafichoni. Na Yuda Iskariot wakati huu tayari anaambia mkini mtanipa nini ni waonyeshe mahali yupo wale Wayahudi. So ndio sasa ile Ijumaa ndio anakamatwa usiku wa kuamkia Ijumaa anakamatwa na mateso yanaanza pale. Kwa hivyo siku hizi masomo tu yanazungumza ni silent. Na ndio maana tunaposema zile sanamu zimefunikwa, zinapaswa kufunikwa isipokuwa tu vituo vya msalaba. Mm-hmm. Inaashiria kwamba Yesu yuko mafichoni, anaficha Mungu wake, anajificha kutoka watesaji wake. Sio kwamba anawaogopa kwa sababu alikuwa tayari kukumbatia ile, lakini alitaka muda ufike ule unastahili. No, maana yeye ndiye Pasaka yetu. Mm-hmm. Ndio nasema Yesu ametolewa sadaka. Mbona hasa tunasema ni wiki takatifu ilali tunajua Yesu atapitia mateso, atasulubiwa na kukufa vile vile. Tunasema ni wiki takatifu maana ni wakati maalum na mwafaka ambapo Wakristo wanaalikwa zaidi kuweka mawazo yao na macho yao na mioyo yao katika Kristo mtumishi mteseka kama vile nabii Isaya alivyotabiri kuhusu huyu masia au mtumishi mteseka. So tunaweka mawazo hayo sasa, tunaondoa mambo mengine mengi huko. Yale kile kitu tunasema yale Kristo anayopitia wakati huu ndio inapaswa kutuguza. Na nyoyo zetu ziweze kusema tazama huyu rafiki wa kweli ambaye yako tayari kujitoa sadaka, ambaye yako tayari kufa kwa sababu ya dhambi zangu. Anakufa mahali pangu. No, ni mimi ni stahili kwa sababu ya dhambi zangu kufa. Lakini yeye anakufa mahali, anajitoa kwa ajili yangu. So, sasa wiki takatifu tunaambiwa sasa kuleta mawazo yetu na nyoyo zetu na fikra zetu zaidi kwa Yesu Kristo. Mm-hmm. Katika mateso yake, kifo na ufufuko wake. Na waumini wanajiandaa kivipi katika wiki takatifu? Zaidi kwa sala. Pili, kwa sakramenti ya kitubio. Sakramenti ya kitubio. Ndio maana vizuri waumini tafadhali kipindi hiki hata ile amri moja hapo ya kanisa inasema ungama dhambi zako walau mara moja kwa mwaka hasa wakati wa Pasaka. Wakati wa Pasaka. So waumini kipindi hiki sala kudumu katika sala na tafakari. Tafakari zaidi kujizamisha katika maandiko kwa huyu Yesu na mateso aliyopitia na pia kufanya sakramenti, kwenda kwa sakramenti ya kitubio. Kutubu, kujitakasa dhambi zetu na kuona ya kwamba kama tulikuwa tumekosa majirani namna gani tunaweza kurudiana tena kuwa marafiki.
na kuendelea katika safari ya maisha ni nyakati muhimu sana ya kipekee. Ili Pasaka inapofika tunakuwa kweli tunapoimba Yesu amefufuka, nyoyo zetu pia tumefufuka kutoka maovu na dhambi. Sasa sisi ni hai katika Mwokozi Yesu Kristo. Tuje kwa Alhamisi Kuu. Alhamisi Kuu. Alhamisi Kuu ambapo waumini, nataka kusitiza sana. Waumini tafadhali, siku hizi tatu tunapaswa kuzichukulia kwa uzito unaostahili. Kwa sababu Alhamisi Kuu unakuta ni wachache sana wanahudhuria ibada hiyo ya jioni ambayo inapaswa kuanza saa 10, saa 11 sehemu zingine. Kile kwa mara tunapendekeza yanze mapema kidogo saa 10 kwa sababu ya ile liturujia kidogo ndefu. Na waumini wengi hawajawahi fahamu dhamana wa Alhamisi Kuu na liturujia yake. Na ndio siku ya leo ningependa wapate kufahamu na kuelewa. Na waweze ili ni wanapaswa kuhudhuria kwa wingi sana kanisani. Kwa sababu kanisa limejengwa katika mazingira ya Ekaristia na utumishi. Kanisa ni Ekaristi na utumishi pia. Na Alhamisi Kuu inatupeleka pale. Tunaishi lile tukio Yesu mwenyewe alipoweka sakramenti mbili. Ya sakramenti ya Ekaristia na sakramenti ya daraja takatifu, upadrisho. Na kwamba okay, padri na Ekaristi. Bila padri hamna Ekaristi. Ndio? Na Alhamisi Kuu pia hapo asubuhi kunakuwa na misa ya Krisma kama vile majimbo mengine yanafanya mapema kwa sababu ya umbali wa mapadri kusafiri. Misa ya Krisma ambao padri wote wanaofanya kazi katika ile jimbo wanaulizwa kuhudhuria misa ya Krisma ambayo inafanyika Alhamisi Kuu masaa ya asubuhi. Ehe. Lakini askofu wa jimbo ana uwezo wa kupanga siku yote katika hiyo wiki takatifu kuadhimisha misa inaitwa misa ya Krisma. Misa ya kubariki mafuta na kuweka wakfu. Mafuta mawili yanabarikiwa ya wagonjwa na wakatekimeni, alafu mafuta ya Krisma yanawekwa wakfu. Na mafuta haya yanatumika tu kwa maadhimisho ya sakramenti na padri. Mtu mwingine anasema, "Father, padri, naweza nini kuchukua mafuta nitumie kwa nyumba yangu?" Hapana, hairuhusiwi. Katika kanisa Katoliki, mafuta yanabarikiwa kwa maadhimisho ya sakramenti mbalimbali, zile saba. Mafuta yatoka wapi? Mafuta haya lazima awe kutoka mimea. Sio ya ng'ombe au kondoo au mbuzi. Lazima awe mafuta yamekamuliwa kutoka mimea. Mara nyingi olive, miti ya mizeituni au olive tree. So mafuta yanabarikiwa katika misa ya Krisma. Mapadri wanachukua mafuta haya mapya yaliyobarikiwa na wanaambiwa watumie mafuta yaliyobarikiwa mwaka hadi mwaka ujao. Ndio tena waje tena wachukue mengine. Yale ya zamani kidogo yanawekwa kando. Wanaambiwa watumie mafuta yaliyobarikiwa kwa mwaka huo kwa maadhimisho, kwa sababu kipindi cha Pasaka kuna ubatizo, kuna kipaimara, kuna sakramenti. Umetaja yale yaliyobaki ya mwaka uliopita yanawekwa kando. Labda ya kuna namna fulani. Nawekwa kando. Sio kutupwa, kuna namna ya ile. Lakini tuna wapadri wanashauriwa kutumia mafuta yaliyobarikiwa mwaka huo. Labda kuna kwa sababu za nyingine kwamba bado utatumia yale kama sasa tayari sisi jimbo letu mafuta yamekushabarikiwa mapya jana. So hayo ndio tutatumia kwa maadhimisho ya sakramenti kwa mwaka huu mzima mpaka mwaka ujao. Kini yale yaliyokuwepo kama kwa wakati wa corona labda inabidi tuendelee kuyatumia. Sio kwamba yana tatizo, bado ni valid. Lakini tuna wanashauriwa namna hiyo. Then ala jioni sasa waumini wote tunakutana kwa makanisa yetu kwa misa ya Alhamisi Kuu. Na kwa misa hii ni hapi yanatendeka pale. Misa kama kawaida. Na
na misa kama kawaida, kuna watu utukufu na imbwa na hiyo. Naweza kuangazia mambo, jambo moja kubwa pale, kutawadha miguu. Ina maana gani? Inaashiria nini? Yesu aliwatawadha wafuasi wake 12 miguu. Okay? Na katika nchi ya Israeli, watu walikuwa wanatembea kwa kitumia patapata au slippers. So ni nje ya vumbi. So ilikuwa ukiingia kwenye nyumba zao, nje kuna mtungi au nyungu ambayo ilikuwa na maji ya kutawadha. Kutawadha. Walikuwa wanatawadha miguu yao kuondoa vumbi. So ilikuwa inawekwa pale, mtu anaweza kufanyia ile peke yake, kujinawisha miguu hiyo. Au kulikuwa na mtumishi anakutawadha miguu unapoingia kwenye ile nyumba. So mtumwa, kulikuwa na watumwa, kazi yao ni kutawadha wageni waliokuwa wanaingia kwenye nyumba ile. So Yesu kwa nini anafanya tukio hilo la kutawadha wale mitume miguu? Anafanya kazi ya mtumwa, kazi ambayo ilikuwa duni, ilikuwa inaangaliwa Israeli kwa kazi duni, kuosha watu miguu. Huko Kenya ama tulikuwa tunaosha watu miguu, sijui ingekuwa namna gani. Lakini kulikuwa, kwa sababu mtu anasema kazi ni kazi, kama vile nasikia sehemu zingine wanaandika kazi ni kazi. So kutawadha miguu, anasema mradi mimi napata hela zangu. So ilikuwa kazi ya mtumwa. Yesu anafanya kazi ya mtumwa, kazi ya mtumishi ya kutawadha wale mitume. Na ndio maana Petro mahali fulani anasema, Bwana utanitawadha miguu. Na anamwambia, kama sitakutawadha miguu, hauna ushirika nami. So au kwa nini Yesu anatawadha mitume wake miguu na kuipanguza? Hata alikuwa anaibusu miguu ile. Miguu inakanyaga na njoo inakanyaga sehemu chafu. Lakini yeye alikuja ni mtumishi. Alikuja sio kutumikiwa, bali kutumika na kutoa uhai wake kwa ajili ya ukombozi wa watu wote. So inaonyesha unyenyekevu, inaonyesha hali ya utumishi kwa wale watu. Na hivyo mapadri, kwa sababu siku hii ni sakramenti ya Ekaristi na upadri au daraja takatifu, mapadri wanaitwa pia kufanana na Yesu Kristo katika huduma yao kwa watu aliotumwa kuwatumikia, sio kuitwa bwana mkubwa tu. Usipo labda kusema father in charge, unasikia vibaya. Wewe ni mtumishi. Watu wanapaswa kumuona Kristo ndani yako kama padre. Wanapaswa kumuona Kristo ndani yangu kwa mtumishi wa watu wote. Nazungumza na watu wote. Sibagui yoyote yule, watoto, kina mama, kina baba, maskini, matajiri, kila mtu. Maana ni utumishi. So hii inatufundisha nini? Padre ameitwa kutumikia watu, kumtumikia Mungu ndani ya watu. Okay? Na kwa kutawadha miguu. Utumishi, kutawadha miguu. Pili, kutawadha miguu inamaanisha nini? Okay, ni ishara ya sakramenti ya kitubio, toba. Lazima waumini tufahamu ya kwamba kitubio ni muhimu kwa maisha yetu ya kila siku. Na kwa njia sakramenti ya kitubio, tunasafishwa dhambi zetu, tunatakaswa dhambi zetu. Ili tuwe na ushirika na nani? Na Kristo. Muumini anayekataa kwenda kwa sakramenti ya kitubio, ni kwa njia nyingine anasema, Bwana mimi sitaki ushirika nawe. Kama vile Petro alivyosema, Bwana utanitawadha miguu. Na Yesu akamwambia, kama sitakutawadha miguu, hauna ushirika nami. So muumini asiyeona umuhimu na dhamana ya kutubu dhambi zake kupitia sakramenti ya kitubio, ni njia nyingine kusema, Bwana mimi sitaki mambo yako, sitaki ushirikiano nawe. Ndio. Labda mbali na yeye kutumikia, tukaangalia hasa matukio Alhamisi Kuu. Amefanya mambo mengi, amejiweka katika kikundi ya wale wa mapato wa chini. Kama ulivyotaja pale ambapo alioshea wafuasi wake miguu. Lakini bado tunaona Yesu amepitia mateso na hasa na wale wafalme wa ya wale wakuu ya wale wakuu wa Yahudi.
Ndiyo. Mbona hasa mbali na yeye ametumikia na kufuata mfano wa alivyotarajia Mwenyezi Mungu. Labda tunaambiwa kuna amri za Mungu lazima mtu afuate ili kupokea ufalme wa Mungu vile vile. Je, mbona yeye alipitia mateso basi kama yeye kweli mwana wa Mungu? Mateso ni sehemu ya mwanadamu, ya maisha ya mwanadamu. Lakini mtakatifu yeye sio mwanadamu wa kawaida. Papa Yohane Paulo wa pili mtakatifu. Nafikiri aliandika kijitabu, nafikiri aliandika kuhusu udhamana ulioko katika mateso, suffering, the value of suffering. Na kwamba hata Mungu mwenyewe akumwachilia mwanaye, aliruhusu mwanaye ateseke. Ndio maana pale msalabani kuna yale maneno saba Yesu ambayo wataalamu wa theolojia wameyaweza kuyanakili. Mungu wangu, mbona umeniacha? Kuna kilio hicho ambacho tunasikia hata Jumapili ya Matawi tulisikia hiyo. Na Ijumaa kuu nafikiri pia itakuwepo vile vile. Kwamba mateso hayana budi kutokea kwa mwili huu. Mwili huu uliumbwa katika mateso. Na mateso lazima yatuimarishe katika imani. Ndio mtakatifu Petro anasema kwamba tutapitia mateso. Na anasema heri yule anayeteseka kwa sababu ya Kristo, na sio kwa sababu ya dhambi. Unajua kuna namna unaweza kuteseka kwa ajili ya Kristo na unaweza kuteseka kwa sababu ya dhambi zako. You know? Lakini kuna value kuteseka kwa sababu ya imani yako, kwa sababu ya Kristo unayemwamini au Mungu unayemwamini. Persecution lazima itokee. Na Yesu hakutuambia mambo yanakuwa rahisi, hata aliwaambia wale wafuasi wake kwamba muwe tayari kupitia mateso mengi, lakini atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kuna wengine wanatoroka njiani. Angalia maisha ya sasa, hasa karne ya 21, mbali na Yesu alipitia haya mateso yote kwa ajili ya kukomboa binadamu. Je, mbona basi bado watu wapitia mateso? Mateso lengo lake ni kututakasa. Mateso lengo lake ni kutunyenyekeza. Kutuonyesha ya kwamba bila Mungu ni vigumu kuishi. Ni vigumu kuishi. So mateso yanatunyenyekeza au humbles us, kwa namna hiyo. Ili tuweze kutambua yule aliye juu yetu na mwenye uwezo wote ambaye ni Mwenyezi Mungu. Bila mateso tukaa tu namna hiyo tunaweza kumsahau Mungu, tunaweza kuingia katika hatari ya kumsahau Mungu. Yesu ameshateswa kwa ajili yetu. Ndiyo, ameteswa kwa ajili yetu. Lakini pamoja na bado sisi ni wa Kristo na Yesu alitufia, tukapata wokovu na tunaamini neema yake. Katika mwili huu ambao umeitwa pia kumsifu na kumtukuza Mungu. Mwili huu hauna budi, lazima utaendelea kupata mateso yake. Ndio. Tusalie bado hapo kwa Alhamisi Kuu, ulitaja kuna kubarikiwa sakramenti tofauti tofauti. Yesu anaweka sakramenti ya Ekaristi na daraja takatifu. Nimesema kwamba kanisa ni Ekaristi. Na bila padri hamna kanisa. Bila Ekaristi hamna kanisa. You know? Na pia umetaja kuna mafuta yake ya Krisma. Mafuta hayo yanabarikiwa na kuwekwa wakfu. Mafuta ya wagonjwa na Krisma na katekumeni yanabarikiwa. Mafuta ya Krisma ambayo yanatumika kwa maadhimisho ya sakramenti ya ubatizo, kipaimara na daraja takatifu, na pia kuweka wakfu makanisa au dedication ya kanisa. Basi Krisma hiyo inawekwa wakfu. Ndiyo. Yeah. Na pia mapadri wanarejelea hadi yao siku hii ya Alhamisi. Ndiyo, wanarudia hadi zao za kipadri. Siku hiyo, siku hii ya misa ya Krisma mbele ya askofu. So askofu wa jimbo lazima wakusanye wa mapadri wake wote. Na ni vizuri mapadri popote walipo, misa ya Krisma uichukulie na uzito pia unaostahili. Lazima wawe waje karibu na askofu wao. So ni mara moja kwa mwaka. So padri ambaye hataki kuhudhuria misa ya Krisma pamoja na askofu wake, ajiulize swali. Bado nina mshikamano na askofu wangu? Natembea na askofu kwa sababu askofu ndiye mchungaji mkuu wa jimbo.
ndiye anawakilisha Kristo katika jimbo. Na lazima awe hawa sisi mapadri ni collaborators katika ministry. Lazima tushikamane na askofu wetu katika kuwatumikia waumini. So padri anadharau tu, naenda huko kufanya nini, sina muda. Labda kipindi hiki mafuta kumekuwa na tatizo ya mafuta, labda padri anasema labda gari langu alikuwa hii inaweza kueleweka. Au kulikuwa na tatizo fulani, labda mvua imenyesha mtu akazuia. Lakini padri kukaa mahali tu kusema makusudi tu moyoni mwake, siendi. Lazima ajiulize wito wake na siku ile upadri aliahidi, aliahidi utii kwa askofu. Je, bado anazingatia huo? Ni vizuri kweli tusisema padri kuweza kujirudia. Askofu labda anaweza kuwa na madhaifu yake kama mwanadamu yoyote, lakini bado anabaki kuwa askofu. Na ni mzuri tuweze kushikamana na askofu wetu, na askofu wa jimbo, kwa ajili ya uenezaji wa injili na kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo ambaye ni kanisa. So Alhamisi kuu nimekimalizia pale, nimesitaja kuhusu kuoshwa kwa miguu. Nimesema pia ishara hiyo waumini pia wanapaswa kujifunza jambo hili, kwamba waumini tumeitwa kutawadhana miguu. Nimesema utumishi, kutawadhana miguu. Padri ameitwa kutumikia kanisa. Wanandoa wanapaswa kutumikiana. Kutumikiana pia, kutawadhana miguu. Waumini wote kwa jumla kutawadhana miguu ni maana yake nini? Kuwa tayari kusamehana dhambi zetu, kutawadhana miguu, kusamehana maovu yetu. Kusamehana maovu yetu. Tunasamehana maovu yetu kati yetu. Hao sisi ndio tunaeneza. Sisi ndio tunatafuta porojo, fitina, masengenyo na hayo yote. Lazima tutawadhane, tuondoe maovu yote yanayotusumbua katika namna hiyo. So ungamianeni dhambi zenu. Takatifu Yakobo sura ya 5 mstari ule wa 14 kuendelea 16. Tufundisha kwamba ungamianeni dhambi zenu. So kipindi hiki waumini tunapostawadhana miguu pale, wale wachache wanaotuwakilisha, sisi pia wote katika kanisa mzima tunaitwa kutawadhana miguu, yani kusameana maovu yetu, kusameana dhambi zetu, ili tuwe viumbe vipya na twende kwa sakramenti ya kitubio na tuungame kwa ile wazi dhambi zetu, ili tuwe na ushirikiano na Yesu. Mtu anayekataa kwenda kwa sakramenti ya kitubio usiwe kama Petro. Ni sana kumwambia Bwana, sina ushirika, sitaki ushirika nawe. Na hakuna muumini ambaye angependa namna hiyo. Sisi wote tunataka kushikamana na Kristo Mwokozi. Tuje kwa Ijumaa Kuu. Ijumaa Kuu. Misa ya Alhamisi Kuu, kuna siku ambazo tuadhimishi ibada ya misa. Ijumaa Kuu na Jumamosi Kuu. Na ni vizuri waumini wote tufahamu hiyo. So misa ya Alhamisi Kuu inapo atumalizi kwa ishara ya msalaba. Baada tu misa tunakuwa na muda wa kuabudu. Kanisa mzima tabanako zinabaki tupu, kanisa liko tupu, vitambaa vinanunuliwa kwenye meza ile ya altare, nini, tunahamisha mahali tofauti. So tunaendelea, misa inaendelea mpaka Jumamosi ya vigilia Pasaka. Now Ijumaa Kuu, Ijumaa Kuu waumini tunahimizwa tuweze kushika njia, tunakuwa na ibada ya njia ya msalaba masaa ya saa 5 saa 6 pale kwa wengine. Na kama parokia hata vigango kwa Ijumaa Kuu, tunahimiza ibada hii iwe kwa parokia nzima. Labda matukio, tuanze na matukio yaliyotendeka katika Ijumaa Kuu. Ijumaa Kuu hii inatukumbusha hasa mateso na kifo cha Kristo msalabani. Anashikamatwa kwa kusalitiwa na Judas Iskariote. Hao wanakuja wanamkamata, wanampeleka kwa Pilato, na hiyo anahukumiwa mara moja. Watu walikuwa wanasema sulubiwa, achio Baraba ache. You know? So siku hii Ijumaa Kuu, kanisa mzima na waumini wote wanaomkiri Yesu Kristo Mwokozi na Mkombozi, tunaishi tukio hilo la mateso ya Yesu. Jinsi ya watu walivyo sema asulubiwe. So tunafuata njia hiyo Yesu aliyoipitia. Maana hatuwezi tukazungumza juu ya Ukristo bila msalaba wa Bwana, bila kupitia njia yake. Tunaposema sisi ni wafuasi wa Yesu, inamaanisha nini? Kwamba ile njia Yesu ya mateso alipitia, tuwe tayari
kuandamana na yeye mpaka Kalvari. Mpaka Kalvari. So Ijumaa kuu waumini wote, sio Katoliki tu, waumini wote wanaomkiri Mungu, wanaomkiri Yesu Kristo, wanaitwa basi kushika njia hiyo. Na Ijumaa kuu watu naambiwa tusile nyama, ni siku ya rini mfungo. Tunapaswa hata kunywa maji peke yake ikiwezekana. Labda tu kwa wale ambao wagonjwa kwa sababu ya matatizo ya afya basi wanaweza kula. Lakini waumini tunaambiwa sasa hiyo ni siku ya mafungo ile kamili, kamili kabisa, kujinyima kabisa chochote kile, kwa sababu ina hali ya kiroho na pia kiafya ya kimwili. Mm-hmm. So Ijumaa kuu hiyo tunakumbuka, tunaingia tukio hilo, tunaliishi tukio hilo kwa wakati huo. Then nje ya msalaba masaa ya asubuhi. Na parokia zingine kwamba watu wanashauriwa kabla ya njia ya msalaba, kwa sababu hakuna adhimisho la misa siku hii na Jumamosi. Lakini sakramenti ya kitubio na sakramenti ya mpako wagonjwa zinaweza kuendelea. Mm-hmm. So masaa asubuhi labda mapadri wengine au parokia zingine wanaweza kusema kuanzia saa 3 mpaka saa 4 au saa 5 wale wanaohitaji sakramenti ya kitubio wanakaribishwa. Alafu kisha baada ya hapo masaa mengine wanaingia kwa njia ya msalaba. Really njia ya msalaba. Maana inaitwa sala ya njia ya msalaba, ni sala na tafakari. Sio kutembea tu, wengine wanatembea wakipiga mastori, wengine wakino, ni sala na tafakari. Na tafakari hiyo kumwangalia huyu, kwa sababu tunaweka mawazo yetu zaidi, tunajizamisha katika mateso ya mwokozi wetu Yesu Kristo. Then tutatembea njia hiyo, parokia fulani wanaweza andamana kwa kuweka vituo mbalimbali, tunakutana kanisani saa 9 tunaadhimisha ile ibada inaitwa Passion, mateso ya Bwana. So hakuna nyimbo, hakuna chochote kile. Padre anakuja na watumishi wamevaa mavazi mekundu, wanajilaza kifudifudi. Taelezea maana ya kujilaza kifudifudi. Then kuna hiyo altari iko tupu, imevuliwa nguo, sanamu zimefungwa. Ijumaa kuu bado ni Ijumaa kuu. Mm-hmm. Sasa padre anajilaza kifudifudi, ina maana gani au inaashiria nini? Kwanza inatukumbusha anguko la wazazi wetu wa kwanza, Adamu na Hawa, walianguka. So padre anapojilaza kifudifudi tuwakumbuka hiyo. Pili ni ile anguko la mwanadamu dhambini na katika maovu na madhara yake, tunapoanguka kwenye dhambi na maovu. Tatu inatukumbusha ya kwamba Kristo, you know, alipata mateso hayo makali ili kutuondoa katika maovu yetu na taabu zetu zinazo tukabili au zinazo tusumbua katika maisha yetu. Kwa hivyo ina maana yake hiyo. Na wakati wa daraja takatifu, ni kuongezea tu, daraja takatifu kawaida askofu au padri anayepewa daraja wanajilaza kifudifudi. Ishara ya nini? Kwamba yeye ni mtu dhaifu sana, mimi ni mtu dhaifu sana, naitegemea neema ya Mungu, naitegemea tu uwezo wa Mungu kutoa huduma hii. Mimi sistahili, ni ishara kwamba mimi sistahili mbele ya Bwana, lakini ameniteua katika udhaifu wangu na jinsi nilivyo niweze kulitumikia kanisa kama padri au kama ni kwa askofu, kama askofu. Ndiyo. Tuje kwa Jumamosi kuu. Jumamosi kuu. Kabla sijasema juu ya Jumamosi kuu, kuna pia pale Ijumaa kuu kuabudu au kuheshimu mtu wa msalaba. Watu wengine wanakashifu, wanasema waumini, tazameni Katoliki wanaabudu nini? Wanaabudu msalaba. Hatuabudu msalaba. Hatuabudu tu mti. Tunaabudu au tunaheshimu mti wa msalaba aliofia Mwokozi Yesu Kristo. So ni mti wa uzima. Msalaba ni mti wa uzima.
ambapo mkombozi wa dunia alifia pale. Unasema msalaba ni altare. Ni altare ambapo Kristo alijitoa sadaka ili mimi na wewe tuwe na uzima wa milele. Sisi wa Kristo tunatoa heshima yetu kwa Kristo aliyefia juu ya msalaba huo. So sisi tuna akili timamu na tuabudu tu mti. So nzuri waumini wote wafahamu hiyo. Altari huwa tupu. Inabaki tupu kuanzia Alhamisi kuu na Ijumaa kuu, isipokuwa wakati ule wa kupokea. Altari kuwa tupu inaashiria nini pia? Inaashiria kwamba one, Yesu alivuliwa nguo akiuawa pale katika mateso yake. Pili, inaashiria kwamba Yesu aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya maovu yetu, ili tuwe na uzima, tuwe na wokovu. Hiyo ndio maana altari inakuwa tupu au kanisa linakuwa tupu kwa wakati huo. Okay, so Jumamosi kuu tunaweza kuingia pale sasa. Ndio. Jumamosi kuu, basi tumesema hakuna sakramenti zinaadhimishwa kwa masaa ya mchana au asubuhi, kuanzia asubuhi, isipokuwa tu sakramenti ya kitubio na mpako wa wagonjwa. Na waamini wanaweza, wagonjwa wanaweza kupelekewa komunio takatifu wakati hata Ijumaa kuu na Jumamosi kuu. So waamini wote wanashauriwa, Alhamisi kuu inaitwa vigilia ya Pasaka. Kwanza, ibada lazima ianze baada ya jua kutua na giza limeanza kuingia, sio kabla ya jua kutua. Huwezi anza vigilia ya Pasaka na saa 10 mchana na unawasha mshumaa wa Pasaka, unasema mwanga wa Kristo na jua liko I make sense. So utaratibu wa kanisa unashauri ya kwamba vigilia ya Pasaka ianze angalau saa 12 na nusu, saa 1 jioni. Na siku hii kuna masomo 7 au zaidi nayosomwa. Kitabu cha Mwanzo, Kutoka nayo. Na pale wanashauriwa ya kwamba basi wanaweza kuyapunguza yale masomo up to 4, lakini kuna yale wanaambiwa hawawezi kuyaacha. Kama ni somo la Kutoka, uumbaji wa dunia, na somo la ile kitabu cha Kutoka kuhusu kuvuka na na namna hiyo. Na siku hii pia ubatizo wa watu wazima ufanywa. Okay? So kuna kuhakisha mshumaa pale nje. Moto unawashwa pale nje. Na mara nyingi wanaume wa CMA ndio wanaambiwa kuwasha moto. Moto unapowashwa, unawashwa kwa heshima ya kubariki mshumaa wa Pasaka. Na lazima uheshimiwe hivyo. Moto katika maandiko una maana yake. Mungu aliwaongoza wana Israeli kupitia moto. Kichaka kilikuwa kunawaka moto wakati Musa akitoa ujumbe wa kuwa kwenda kuongoza wana Israeli. So moto una maana yake. Mitume wakati walipokea Roho Mtakatifu walishukiwa kwa namna ya ndimi zilizo za moto. So waumini wanahimizwa, kwa sababu kuna Wakatoliki wengine au labda waumini wengine wanapenda kuvuta sigara, tafadhali moto huo uheshimiwe. Sio moto wa kuhakishia sigara au mambo mengine. Na wakati huo si wakati wa kupiga mastori za ambazo haziendani na liturujia ya wakati huo. Moto huo unahakishwa wakati tunangojea padri kuja kuubariki na kuutumia kuwasha mshumaa. Na wakati huo mshumaa unapowashwa, mshumaa yote kanisani inapaswa kuwa imezimwa. Imezimwa. Na waumini wanahimizwa pia siku hii waje na mishumaa zao mbalimbali. Waje na mishumaa, yani sio mbalimbali, waje na mishumaa yao ambayo itaakishwa kutoka hii. So kunakuwa na maandamano ya kuingia kanisani, padri au ameshika ule mshumaa baada ya kumaka kwa majeraha yake, kumaka hiyo mwaka karne nini ni yake unawashwa. Then maandamano anasema mwanga wa Kristo mara tatu kufika altareni. Kufika altareni, basi waumini wengine wote wanahakisha mshumaa yao kutoka mshumaa huu wa Pasaka. Mshumaa huu wa Pasaka kwamba Kristo kwa mateso na kifo chake na ufufuko ameshinda mauti, ameshinda dhambi, ameshinda maovu yote. Yeye ni mshindi.
Sasa nyoyo zetu zinaangaziwa na mwanga huu ambaye ni Yesu Kristo. Then pale kuna tunaimba ile kuna yule nini wa unaimbwa usiku huu ambao mara mingi ni mzuri uimbwe wimbo huo au sana. Sasa sema ni sala au ni andiko. Alafu misa inaendelea masomo, kila baada ya somo na wimbo katikati kuna sala, somo la pili hivyo hivyo. Wengine wanapenda kusoma masomo yote jinsi yalivyo ratibiwa katika vitabu vya liturujia. Pia siku hii kuna kuna ubatizo, kubariki kisima cha maji. Na kisima hicho cha maji pia kinabarikiwa na mshumaa, kinaweza kubarikiwa na mshumaa wa Pasaka huo uliohakishwa. Then ni baada ya ubatizo, wale watu wazima kubatizwa, wanabatizwa. Wakati wa kubatizwa mzuri wanabatizwa kweli kikamilifu vile katika maji na Roho Mtakatifu, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na mafuta ya Krisma ambayo alibarikiwa mwaka huu mwaka huo akusherekea. Basi mafuta ya Krisma wakati wanapakwa sio kwenye paji la uso. Na ni mzuri pia niweze kukumbushana na mapadri wenzangu, wakati tuna wapaka wakati wa ubatizo, wakati wa kuwapaka waumini wanaobatizwa wanaofanyika watoto wa Mungu mafuta ya Krisma, wanapaswa kupakwa kichwani hapa kwenye inaitwa temple of the head. Lakini kama ni ubatizo ambaye inafuata pia na kipaimara na askofu yupo au namna hiyo unaitwaje, basi wanapobatizwa wanakabidhiwa, ikifika wakati wa kupakwa mafuta wanakabidhiwa askofu. Askofu ana maana hapa kwenye paji la uso linakuwa tu kwa ajili ya sakramenti ya kipaimara. Lakini katika mazingira ubatizo, basi mafuta yanapakwa tu mara moja basi hapa. Lakini ikiwa ni ubatizo peke yake, mafuta kawaida kichwani. Na tusiogope kufanya hivyo, sababu ina maana yake anointing, proper anointing lazima iwe ni kwenye the temple of the head. Ndiyo. Ndiyo. Na je, kuna tarehe maalum imetengwa kwa ajili ya wiki takatifu? Ama je, twajuaje wiki takatifu, labda ni mwezi huu mwaka huu? Inalingana na unajua Pasaka ina zingine inakuja kama wakati umekuja mwezi wa 4 na mwaka ilikuwa mwisho wa mwezi wa 3. So inalingana. So hii ni wiki ile ya mwisho kuelekea tu sherehe za Pasaka. So huwa kuna tarehe ambayo ni imewekwa imetengwa kirasmi ndio. Na umuhimu wa wiki takatifu? Sasa sema umuhimu wa wiki takatifu ni wakati zaidi waumini wanaitwa kujizamisha zaidi kwa Kristo, kwa mateso yake, kwa kifo na ufufuko wake. Na maandiko yanatueleza peleka zaidi kutafakari hapo na kujizamisha mahali hapo ili tuweze, maana nasa sema sherehe za Pasaka, Kwaresima na sherehe ya Pasaka ndiye mama, ndiyo moyo wa maisha yetu ya Kikristo. Hapo ndipo fumbo la imani lipo. Na tukikosa hiyo kufahamu hiyo, basi hatutawahi kujua Kristo wetu unapaswa kuwa namna gani au kufurahia, you know? Tutakuwa tu sherehe zinakuja tu namna hiyo. Kipindi hiki au muhimu wa wiki takatifu ni wakati wa Kristo wanatafuta upatanisho zaidi kupitia sakramenti ya kitubio na kupatana na jamaa zao. Mnaendeleaje? Tunasherehekea namna gani? Tumeamuaje? Tunaelekea namna gani? Wanafamilia kukaa pamoja kuambiana, tazama Yesu Kristo aliteseka, alijitoa, sisi tutajifunza nini kutoka kwake kama wanafamilia? Sisi aliwatawadha, alifanya kazi ya mtumwa kwa tawadha wale wafuasi miguu, sisi tutafanya nini? Tumeitwa kutumikiana. Je, utumishi huu bado upo kati yetu? Tunatumikiana kweli? Familia yetu tunaelekezaje? So wanafamilia wanaangalia pale. Sisi mapadri na wahudumu katika ngazi hizo za watawa na nini, je, tunatumikiaje wa Kristo? Tunamtumikiaje Mungu ndani ya Wakristo? Tunawatawadha miguu namna gani? Tunasameana au tumejenga, tumeweka kuta kati yetu kwamba inatuzuia tusiweze kuwasaidia hawa wanao
sisi kanisa tunalotembea na waumini hao kufikia maisha ya utakatifu, kufikia maisha yale wanayotamani. So kipindi au wiki takatifu ndio climax sasa ya kumalizia kipindi cha Kwaresma. Na ni vizuri tukichukue kwa uzito na kuweza kuingia kwa kina zaidi katika wito wetu kama wa Kristo na maisha yetu kama wa Kristo na kama waumini. Ndio. Tukimalizia maneno yako ya mwisho kwa siku moja. Maneno yangu ni kuwatakia waumini wote na watazamaji wetu wote wiki takatifu njema, na kuwatakia kipindi hiki cha Pasaka kuwa kiwe kipindi cha baraka, amani na kufanya upya maisha yetu ya labda ya kifamilia, jinsi tumekuwa tukifanya kazi zetu mbalimbali popote tulipo. Je, kazi hizo tunazitimiza katika unyenyekevu, katika bidii, katika furaha, katika matumaini, katika kujenga nchi yetu na kuleta mabadiliko mazuri kwa jamii na hayo yote. So nawatakia Pasaka njema ya amani, furaha na ushindi. Hata kwa wote ambao na matatizo mbalimbali, tumtazame Kristo mshindi wetu. Wagonjwa tupate tumaini, tupate ushindi. Tunaoumia kiakili, tumwangalie Kristo amani yetu na tulizo na tumaini letu. Tumsifu Yesu Kristo. Amin. Shukrani kwa nami kufika hapa. Ni tamati ya kipindi cha Liturujia Katoliki kutoka hapa Runinga Kapchi. Na kumbuka mada yetu siku ya leo ni kuhusu wiki takatifu kuelekea Pasaka, na natumai tumejifunza zaidi hasa kutoka mwalimu wetu kawaida ambaye ni Padre Boniface Muke, mwana liturujia kutoka Jimbo Katoliki Langom. Na pia natumai tumejua kwamba kuna siku mbili ambayo ni Jumakuu na Jumamosi Kuu kanisa, ambazo kanisa haliadhimishi misa takatifu na pia sakramenti isipokuwa sakramenti ya kitubio na ya mpako wa wagonjwa. Na kufikia hapa sina budi la kuwapa shukrani zangu za dhati kwa wale wote waliokita kambi hapa kuhakikisha kipindi cha Liturujia Katoliki kimefikia kutoka hapa Runinga Captain. Labda ni wataje wachache, nyuma kamera yangu ni Christopher Odhiambo na kule ni ambaye anahakikisha kazi yote yanakufikia, anaitwa Michael Kibadi, na pia fundi wa mtambo kama kawaida ni Eric Otieno. Sina budi ila kuwatakia kila laheri na pia wiki njema ama wiki takatifu njema na pia Pasaka njema. Kila siku ni TR Bebonaya na mgeni wetu kama kawaida ni Padri Boniface Muke. Mimi naondoka na kuacha na Padri atupe sala ya mwisho. Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele milele. Amina. E Mungu Baba Mwenyezi, uendelee kuwabariki na kuwalinda watu wako kwa wingi wa amani yako siku zote. Uendelee kuwaimarisha katika imani na mafundisho safi dhabiti, ili wakaendelee kutembea katika njia ya utakatifu na katika kukutumikia wewe ndani ya wenzao. Na tunaomba yote kwa njia ya Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Naye Mungu Mwenyezi apate kuwabariki Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mpenzi mtazamaji, tumsifu Yesu Kristo. Hapa Capuchin TV tumejizatiti kukuletea vipindi murwa kabisa vinavyoambatana na mafundisho ya liturujia na imani Katoliki. Tunafuraha kukujulisha kwamba kipindi ukipendacho cha liturujia Katoliki sasa kitakuwa kinakufikia moja kwa moja kila Jumatano saa 5 mchana na kurudiwa siku ya Alhamisi saa 1 usiku kutoka hapa Capuchin TV. Jiunge nasi kila wiki, tuendelee kujua, kuishi na kufundisha liturujia na imani yetu pamoja. Endelea kutazama Capuchin TV, kitambulisho Katoliki.